Yes, and so now I want to welcome a dance crew, a very powerful dance crew. Wameshinda different awards all for the glory of God. Help me welcome DJ. Nisaidie to welcome our say sawa. Help me welcome SWAT Dance. So fire. Saved with amazing grace. You know it, you know it, you know it's fancy again. Kentai can tie a tie. If Kentai can tie a tie, why Kentai tie a tie? As Kentai can tie a tie. Sikia, minataka nije kuncha kimo kozi. So ninacheza kama mimi pale kwenye script. Cha, ina mana nimekuja na himba ogi. Tunamsifu Yesu hapa hakuna kufi. Cha, kusetni, ministry megeuzwa kiwanja. Sana si Yesu tena ni ujanja. Mwambie sami ndo kiranja. So watakula sakaramente ziyo ganda. Cheza na yo kama nyongo rilo. Iyo Shekani nani uyo. Iyo Cheza na yo kama nyongo rilo. Iyo Shekani nani uyo. She sells seashells on the seashore. He gave it, made it free though. Sauti toka heaven hapo ndipo. Tunangoja sa God wa kerido. Simple, wimbo, dunga, nyimbo. Sa God ndipo, devil, siko. Naja, kwako, kubali, mwito. Hey, set a di dancer king. Cheza na yo kama nyongo rilo. Iyo Shetani, nani uyo. Iyo Cheza na yo kama nyongo rilo. Iyo Shetani, nani uyo. Kwa umedimka stima au kinyongi nyongi nyo. Unafuka nyongi nyo. Ai, una ngiri ngiri minyo. Una bounce kama jogo. Piga ndirawe ya nini mshene. Kwa God, hakuna kiherere. Nipe malenge, ongeza na seveve. Shika God, kama nyerere. Cheza na yo kama nyongo rilo. Iyo Shetani, nani uyo. Iyo Cheza na yo kama nyongo rilo. Iyo Shetani, nani uyo. Mr. Godzilla, na piga neno mini rila. Kila, uyo devil mia jani shinda. Sina, zili chore yanga kuwa zina. Zina, na sapa mini taminya. Haunga sadaka na unafika za manyaru. Mazao huna, na uwe ni kijana baru. Baru, angalao somea gumbaru. Gesho the champion boy, Mr. Zilla. Cheza na yo kama nyongo rilo. Woni yo, hey, brother, come. Tumoja, come to. Come to your mic, come na mic. Jie. We, nakwambia hawa se. Yeah, ni aje. Poa sana. Yes, and so tumeona mnafanya kazi poa, mna serve God. Eh, kuna mali nasikia she sells, na she so. Yes, tuambia about SWAT dancers. What inspires you, like mki come up na routine? Nini na kufaya? Oh, sisi pande yetu, come, kwanza chenike na uwa. Eh, mkona manager, sawa. Aye. Yeah, so alikuwa anasema nini na wa inspire mkifanya art yenu? What inspires us is more practice. And then to reach out to the people. Yeah. To show vile God who wanna change youths. Yeah. Anawaleta kwa church. Yeah. Anawafanya kuwa watu wako fiti. Ehe. Wachane na madawa, si ndio? Wenyewe wachane na hizo vitu mbaya. And so ambia wasi social media platform zenu pale wakitaka kuwacheki. SWAT Government. Facebook, uh-huh. Instagram, Twitter, TikTok. SWAT Government. Yes, SWAT Government, like nini serikali. Sawa sawa, ensure me watafuta pale SWAT Government, sindio? Thank you so much. Keep doing it, sindio? Yeah, be best.